mzima ndo konyagi ndo kwanza jipya yani. Kashamaliza Kevanti. Huyu ndo bingwa wa kunywa pombe kali. Anaitwa Magemuzungu. Chupa la Kevanti hebu lete kwanza. Eh? Estu talete chupa la Kevanti. Lete chupa la Kevanti na nimalizia chaji huko. Hilo hapo. Eh. Mage fundi. Anakula milizi 750 hata kisichana wao. Kwenye gira katikati. Kashika na yeye mwenyewe. Anakula 750 mizi. Mwache kwa simchoshe. Kashamaliza hili hapa. Sasa hivi yuko humu. Ndio kwanza jipya hili hapa hili. Huyu ndo Mage Muzungu. Mtoto wa Tabata. Margaret Mush. Yeye pombe vitu ambavyo viongea viogopi kabisa. Vitu ambavyo vina mdomo viogopi kabisa. Hapa sasa nitakuchukulia video nyingine baadaye akiwa shazima. Kojo hilo, kojo, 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 kojo kama lote, kojo kama lote. Kojo kama lote, kojo kama lote, kojo kama lote, kojo kama lote. Kojo kama lote, kojo, kojo, aja, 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 aja. Pare junto, pare junto, pare junto.